Makiria hingo ya gukungwira muthe wa mathomo the yothe anyidide mi matiganite ruhongeinyire wa githomo ni maiketie ritana kuri thirikari gukorwo kimurika wongerereku wa ciko ciana gutiganiria mathomo kaunti-ini ya Kajiado. Kuringana na anyitite miaya ona thengia wirutanirie munene wa hau kabere kuri namba ya ciana iria irĩ mathukuru yakoretwo ĩkĩongerereka ica ikuhĩ na mbeno ĩkoretwo ĩgĩkundera arutwo arĩa maratiganĩria mathomo makĩongerereka. Idadi ambayo tunaweza kusema ni ya wanafunzi wasio shuleni, si kwamba walikuwa shuleni, ni kwamba wengi hawapelekwi shuleni lakini umri wao unawaruhusu kuwa shuleni, na kwa msingi huo hatuwezi kuwa na idadi kamili, lakini tunatambua kwamba katika Kajiado yote kiwango cha kukamilisha masomo ni 78%, na kuna wakati ambapo kilishuka hadi 68%. Na challenges zenye watoto wanaopitia kwa sasa kama wakati huu ni mambo ya kiangazi. Wengi wanakosa kuja shuleni kwa sababu hakuna lishe la kuja kula. Hakuna lishe la wao kuja kupata shuleni. Na pia ile distance yenye wanatembea kutoka manyumbani kwao mpaka shuleni ni ndefu sana. Ritana ya gukuruhania thirikari na rugamiriria mathomo rekarutwo itanya inene yare gutigirira ciana ciothe ni ciathingatwo. Na pia wazazi wamelegea, wamelegeza kamba, na sisi kama stakeholders tunawashauri wazazi pamoja na other partners wasisitize importance ya masomo katika maisha ya watoto. Watoto wote warudi mashule na wakue mashuleni. Ni majukumu ya wazazi, ni majukumu ya walimu, ni majukumu ya Ministry of Education, ni majukumu ya kila mzazi, na ni majukumu yetu wote tukue pamoja ndio tuhakikishe watoto wote wako mashuleni. Kuringana na rugamiriria ya mathomo kuma Kajiado ya muhuro, ritamu imwehetwo kuuma kiriaci na 900 niyo matigite thukuru, undu uyu ukiarahura guoya wa gucokia ikiro cia mathomo thi gicigo-ini giki. Si wanaenda, wanarudi, wanatoka. Sasa itafikia mahali iwe kwamba ni kama mchezo wa paka na panya, na elimu haitakuwa bora iwapo tutakuwa na idadi fulani ya wanafunzi ambao hawamo shuleni, maana wataingilia katika dawa za kulevya, tutakuwa na mimba za mapema, ndoa ambazo hazistahili. Mtoto wako shuleni amelipiwa school fees, lakini kuna mara anafukuzwa nyumbani kwa sababu ya fedha zingine wanaitisha kama development, kuna pesa zingine wanaitisha za bus, kuna hizo tu vitu wanaitishanga kando ya school fees. Mamwe mama huduma kiduire makagwetwo ta undu umwe cungiriirie gutharalia kwa mathomo riu nduire muhituke ni mahinda ukimenererio. Tunafanya jitihada pamoja na washikadau wengine hususan Ministry of Education hii inoloitoktok na vile vile the national government fraternity, kuanzia machifu wetu, wazee wa kijiji kule chini, nyumba kumi, mpaka na wakuu wa tarafa na hata ofisi ya DC. Ona kuri ugwo rugamiriria wa matura ni utugiretio ni gukorwo kirutaniria hari gutigirira mathomo ni magacira ari umashifo na nini yao makihokero gutigirira arutwo aria matigite mathomo ni macokereria irathini. Hadu ini hakameme TV retora koni bataru wa mwage.